Inamisha kichwa kanita, Melissa, hebu tu mbona kabla unanimba? Naomba niambie ukweli. Nikamwambia hamna. Akamuita mlinzi akaja. Alipokuja akamwambiaje? Akampa 1000. Nenda kanichukulie kipimo cha mimba pale. Akaambia ya sawa. Akaenda. Alipoenda akarudi. Akanipa kile kipimo akaniambia kojoa hapa tupime. Nikamwambia mimi sina mkojo. Ndio kojoa. Nikamwambia mimi sina mkojo. Akaniambia wewe kojoa. Nikamwambia mimi sina mkojo. Akanifokea. Nikachukua kikopo nikakojolea akapima. Akaniambia mimba si hapa. Namba niambie ni ya nani? Nikamwambia hamna, mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Labda tu watu wameniloga. Akaniambia hamna, hii ni mimba. Hakuna cha kuroga wala nini. Nikamwambia hamna. Mama akasikitika, yani sijui hao wadada kazi wanakuaje, yani sijui wanakuaje. Alisikitika, akaenda sebuleni, akampigia baba simu, baadaye na kikao wewe na mwanao. Baba akasema haya. Alipomaliza hapo, baba akanipigia mimi simu, akaniambia kwani mna kikao gani? Nikamwambia mama kashajua tayari kama mimi ni mjamzito, anataka ajue mimba ya nani. Akaniambia sawa. Akarudi baadaye tukawa tunaongea, akamuuliza mimba ni ya nani? Nikamwambia mimi sijui. Nimekwambia ongea, usipoongea mimi nakupiga mpaka uongee. Bosi akamwambiaje? Hustahili kumfokea. Sitaki umfokee huyo mwanamke. Akamuuliza mwanamke? Akaambia huyo mwanamke sitaki umfokee. Akaambia mwanamke gani? Akaambia unayeongea naye ni mwanamke kama wewe, kwani wewe ni mwanaume? Akaambia sijazoea ukimwita mwanamke, ni mtoto wako huyu. Akaniambia hata kuwa mwanamke kwani haiwezekani akawa mwanamke wangu? Akasema hamna, huyu ni mwanao, amwendani. Akaambia sawa, kwa tunafanyaje? Baba akaambiaje? Kuhusu hilo swala achana nalo tu, tutaongea baadaye. Bosi akang'ang'ania, au wewe unajua, mbona unakataa? Mbona unakataa? Akaniambia mimi sijui chochote. Akanifokea. Nimekwambia sema. Akaja kwa hasira, sema. Akanipiga kofi moja, sema. Bosi akasemaje? Hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Mimi nikanipo pale amenipiga, nipo nalia, maana ni kitu ambacho kinahuzunisha. Nikawa naogopa mama, namuonea huruma mama. Ashajua kweli, sijui itakuwaje, sijui ataniua mimi. Nikawa namuonea huruma. Huko bosi wangu wa kiume ashamwambia kwa mimba ni ya kwangu. Kwa bosi wangu wa kike akageuka kwake, akamwambia je, unasemaje? Akaambia mimba ni ya kwangu mimi. Kwa umetembea na mwanao? Akasema mimba ni ya kwangu, nimetembea naye ndio. Akaambia sasa wewe unatembeaje kwani mimi sipo? Akaambia upo. Kwani kula matembele kila siku wewe unaweza? Kama ingekuwa hivyo usingekuwa unapiga matembele kila siku. Mama alichaga mara nyama mara marage. Akaambiaje? Kwa mimi ushanichoka. Akaambia nimekuchoka. Huyu ndio mwanamke wangu ninayempenda, wewe nimekuchoka. Wewe tumekaa miaka 17 huko hujai hata kutema mate. Miaka 7 huko hujai kutema mate. Lakini hapa nimekaa naye. Nimetembea naye kidogo tu, achashika mimba. Ni kama kuna utofauti. Ingekuwa kama ndio miaka hiyo, ningekuwa nimewahi. Sasa hivi tungekuwa tuna watoto wangapi? Kama ingekuwa ni wewe, tungekuwa tushakuwa na watoto 2 watatu. Lakini ndio hivyo, nikajuaga usikute mwenyewe mwanaume nina shida. Kumbe shida unayo wewe, mbona mtoto huyu kashika? Akaambia bosi, akawa analia. Akaniambia Melissa amenifanyia mimi, nimekutoa kijijini Kigoma huko, wewe ndio unanifanyia hivyo. Huko kijijini uko unafanya kazi unanyanyaswa. Mimi ndio nimekutoa huko. Ukataka kurudi kwenu Iringa. Ukasema nikakwambia twende tu huku tukaishi na mimi. Ukaja huku. Leo unakuja kunigeuka natembea na mume wangu. Kaambia hamna mama. Ni baba aliniambia
nilikuwa naumwa, kaniambia ili upone tufanye hiki kitu. Kwa mimi nilifanya siku moja tu. Wakati hapo tushafanya zaidi ya siku 5. Yaani nimefanya siku nyingi tu. Tuko tunafanya. Nikamwambia tumefanya tu siku moja na ndio hiyo nishanasa tayari na mimba. Kaniambia kwa hiyo nafanyaje? Tusimwambie mtu yoyote, cha msingi. Bosi wa kike akasema cha msingi tutoe hiyo mimba. Nikamwambia baba nimemwambia amekataa. Akasema kumbe mnajadilianaga na namba yake kumbe unayo. Nikamwambia namba yake si ulinipa siku ile? Akaniambia kondo mnawasiliana. Nikamwambia yeye kasemaje? Nikamwambia kakataa nisitoe mimba, kaniambia nikitoa ataniua. Akaniambia sasa sikia, toa hiyo mimba mimi nakupa 500,000. Wewe toa mimi nakupa 500,000 na kufungulia na duka. Sitaki uwe na huyu mwanamume. Nikamwambia hamna, mimi kutoa mimba siwezi, labda niondoke tu nikaishi sehemu nyingine. Akaniambia hamna, ukienda sehemu nyingine atakufuata. Toa tu hiyo mimba, nitakupa 500,000, nitakufungulia na biashara, kama utaamua kuondoka ni wewe. Nikamwambia hamna mama. Siku hiyo mama tumepika, mama akakataa kula. Baba akakata ugali wake, akaja sebleni na mama alikuwepo hapo hapo. Akawa ananilisha, akasema yeye mwanamke. Ungejua huyu mwanamke naona kavile nilichelewa. Yaani naona kavile nilichelewa. Maana yaani naona yupo tofauti yani. Yaani siwezi kumwacha, yani siwezi kumwacha. Kwanza yani ananiletea mtoto. Pili ni mzuri, ni mtamu, yani huwa ananogea muda mwingine. Nilikuwa nakwambia naenda kulala chumba cha wageni huwa nalalaga kwake. Akawa namwambia. Mimi pale nikawa najisikia vibaya. Maana nilikuwa namuonea huruma, muda wote amekaa kinyonge. Yaani anakulisha huko anaongea maneno kumchokoza mwanamke wake. Ayasikie. Aumie. Akana mchokoza ili aumie. Akaambia basi sawa, basi mimi nitaondoka niende kwetu. Akaambia hata ukiondoka hata sasa hivi hakuna shida, sina haja na wewe. Akaambia sawa, ila nahisi nyinyi mnanidanganya tu. Hiyo mimba labda huyu umemfichia siri, kuna mtu au mimba ya mlinzi. Akaambia hamna mama, huo ndio ukweli alosema. Akaambia haya. Akaenda kulala. Akawa anaongea na simu, sio alikuwa anaongea na rafiki yake. Huko analia. Yeye mama ameingia ndani. Mimi nimebaki sebleni. Akawa ananiambia usijali, hiyo bosi wa kiume usijali. Wewe ndio mwanamke ninayekupenda. Wewe ndio lengo langu. Usijali, tutaishi tu vizuri. Huyu achana naye. Na humu ndani sitaki kufanya kazi yoyote. Nikamwambia kwa nini sasa nafanya nani? Akaniambia usifanye kazi yoyote. Nikamwambia nitafanya tu, kwa nini sifanye? Akaniambia sitaki ufanye. Nikamwambia basi sawa. Nikasema huyu akiondoka tu nitakuwa nafanya. Akaenda kulala. Mimi nikalala kwangu. Wamekaa huko wamekuwa wanagombana huko ndani kwao. Mimi nimelala tu ndani kwangu. Umefika asubuhi, nimeamka asubuhi nifanye usafi. Bosi akaamka naye mapema, akaniambia sitaki uguse kitu chochote. Akaenda kumwamsha mke wake. Ndio mwingine tabia kama aende kazini. Anaamka saa 4 akamwamsha mke wake. Unapolala kama sasa hivi kama nani humu ndani? Akaambia unaniambiaje hivi? Akaambia unalala humu ndani kama nani mpaka sasa hivi? Akaambia kama mkeo. Kwani mimi nani yako? Akaambia wewe naomba uende ukafanye usafi na ana nguo chafu kule naomba umfulie. Akaambia jamani, hiyo mimba ndio nimfulie nguo, hawezi kufua nguo huyo? Akaambia nishakwambia. Akaambia mimi siwezi. Akaniita Melissa, njoo. Nikaenda. Akaniambia chukua nguo zako, weka chumbani kwangu. Na wewe mwanamke toa nguo zako weka chumbani ambacho ninacholala mimi. Bosi wangu wa kike atoe nguo zake aje weke chumbani kwangu. Na mimi nguo zangu nipeleke chumba cha baba. Kwa bosi wangu mwisho wa siku imekaa akamuuliza kwa nini niweke chumbani kwa dada wakati mimi nimeoa, afu yaje kuweka huko sababu gani? Mimi si ndo nalala na wewe huku. Kaambia hamna, siwezi kulala na wewe tena.
jana nimelala na wewe kwa sababu ya kuzungumzia tu hilo swala. Toka jana nitaka nilale na huyu mwanamke. Huyu ndio mwanamke wangu. Wewe ni kama dada kazi tu ndani sasa hivi. Akaambia sawa. Lakini maisha tu. Kusema mimi kushinda kushika ujauzito ndio ninyanyasa hivi. Hiyo miaka 7 yote ndio ushindo kunijali. Sawa tu ina shida. Ila hii dunia utakuja kunikumbuka, tumetoka mbali. Hebu kumbuka hilo jamani. Akaambia wewe kama tumetoka mbali sawa, haina shida. Na mimi tunataka tuanzie hapa na sisi tutafika mbali. Akaambia ya sawa. Bosi wa kike akawa analia, akachukua nguo zake kweli, akaja kuweka chumbani kwangu. Mimi nikakataa kuchukua zile nguo kuzitoa. Bosi wangu wa kiume akaja kuzichukua akazipeleka chumbani kwake. Akanishika mkono akaniambia njoo twende tukalale upumzike. Asubuhi ulale. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kulala sasa hivi. Ngoja nikafanye usafi. Nishakwambia wewe ustahili hizo kazi sasa hivi. Sasa hivi najua mimba wewe inapelekesha. Kwa sasa hivi naomba utulie, ulale relax. Okay. Nikamwambia sawa. Nikawa nimelala. Bosi wangu kule akatoka nje, akanamwambia fagia pale kuna uchafu sijui fua, akanampelekesha zile kazi, akanafanya yeye bosi wangu, akabaki kama mfanya kazi. Singasema labda ni leo tu. Kesho yake na hivyo. Akamwambia amke asubuhi, afanye usafi. Akaambia na kazini hakuna kwenda, ufanye wewe ni ushajiliwa hapa huko kazini, acha kabisa. Kwa bosi wangu hakike huko alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni, akaacha. Akaambia afanye kazi hapa nyumbani. Bosi wangu akajua labda kwa vile ananisaidia mimi tu, anajua labda kusema nikienda kulala kule labda atanielekea sumu, labda tuseme. Ndio maana akasema nataka niweke karibu na yeye. Kwa ndo alikuwa amefikiria hivyo. Ifikia wakati mwenye ikafikia wakati bosi mwenye muda mwingine hayupo wa kiume, nibaki mimi na bosi wangu wa kike. Akana ananikuta labda nimeinama au nimesimama, anachukua maji ananimwagia. Aniambia wewe hicho kimimba chako hicho ndio kinakupelekesha kiasi hicho unashindwa kufanya kazi. Nishakwambia fanya kazi. Basi mimi siku hiyo nikajisikia hasira, ndio nikaanza kumpelekesha na yeye. Nikamwambia na yeye basi nifulie nguo zangu. Na mimi nifulie nguo zangu, najisikia vibaya. Akaniambia wewe unaumwa nini? Unajisikia vibaya? Kimimba tu kina miezi 4 sio 3 huko, unisema unajisikia vibaya. Nishakwambia fanya kazi, anayekudekezaga hapa hayupo. Na utaniambia leo hiyo mimba ya nani? Sijakaa sawa. Bosi wangu wa kiume anakuja. Akasema Melissa, nasikia mnaongea nini? Kaambia hamna, hakuna kitu tunachoongea. Bosi wa kike akawa anaenda kumpokea, kaambia yeye unanipokea kama nani? Bosi wa kike alikuwa na moyo mzuri tu. Kaambia unampokea kama nani? Kaambia kama mume wangu. Kaniambia sitaki unipokee. Basi mimi nikaenda pale nikachukua vitu nikaingia ndani. Akaniambia mbona umeloa? Nikamwambia hamna tu, nilikuwa nimebeba maji nimeteleza. Maji unabebaje? Akamuita Aileen, huyu anabeba maji kwa sababu gani? Akamuuliza unanihitaji Aileen? Sijai kusikia ukiniita jina langu na niitaga mke wangu. Mbona leo unaniita Aileen? Hivi maneno ya jana hajakutosha Nikamwambia kwa namaanisha kweli? Au akaambia ndio hivyo namaanisha. Sitaki. Elewa hivyo sitaki. Nikamwambia sawa. Tukawa tunampelekesha mle ndani. Muda mwingine namwambia fua nguo, afua. Bosi mwingine muda mwingine anamwambia sijui akipika uboba anamwambia sitaki uboba, pika ugali anapika. Tunaenda kulala. Shuka hata limechafuka anamwambia ili shuka limechafuka kafue. Kwa mwanamke siku akawa anasikia vibaya. Akaja chumbani kwangu akaniambia wewe ipo siku utakuja kujuta. Nikamwambia nitajuta kwa sababu gani? Akaniambia ipo siku utakuja kujuta wewe. Nikamwambia kwa nini? Nishakwambia utakuja kunikumbuka. Mimi kwanza kesho naondoka. Nikamwambia unaondoka unaenda wapi? Akaniambia mimi kesho naondoka. Hapa nimeshachukua miezi 4 elekea 5. Mimi naondoka. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza kwani utorudi? Akasema mimi siwezi kurudi. Ndani nirudi kama nani?
mimi nimekufanyia wema siku zote, Melissa anakuja kunilipa kwa ubaya. Nikamwambia hamna. Akaniambia haya, akachukua nguo zake akaondoka, na bosi wangu wa kiume akumwaga. Akija huyu mbwa mwambie mimi nishaondoka, malaya mkubwa huyu. Kaambia sawa, wewe sema sawa hivyo hivyo, muone na kichwa chake. Kaambia sawa samani, lakini sikujua kama itatokea hivi. Ukujua nini? Hivi uoni aibu? Una haya kwenu? Hujafundwa wewe? Hujafundishwa kwenu? Kaambia nimefundishwa, ila ndio hivyo, sikuwa na lengo hilo. Akaniambia utakuja kujutia, nitakacho kufanyia utakuja kukumbuka kwenye maisha yako, utakuja kunikumbuka tu. Nikamwambia usinifanyie chochote. Utakuja kunifanyia nini? Najua hizo ni hasira tu. Nikajua ni hasira tu anachonifanyia. Akaniambia hivyo siku utakuja kujuta. Yeye ni Mlangi huko kwao. Akaondoka akaenda kwao. Alipoondoka kwao akanipigiaga simu mama yake mzazi. Mama yake akanipigia, wewe ndio Melissa? Kaambia yeye. Akananitukana, mbwa wewe, umeamua kumchukulia mwanangu mume wake. Hivi na akili nzuri, amekustiri, alikuwa anasaidia ndugu zako, leo umekuja kumtupa kweli? Huna hata aibu wewe mtoto wewe. Sijui ni mtoto gani wewe usiofundwa kwenu. Aliongea maneno ya kejeji pale. Nikalia nikanyamaza. Yule mwanaume alivyorudi baadaye nikamwambia mama yake alinipigia hivi na hivi. Ameshaondoka, amenipigia ameniambia hivi na hivi, mama yake kanitukana hivi na hivi. Akaniambia usijali, fimbo ya mbali haiui nyoka, hata usifikirie, wewe nisikilize tu mimi. Nikamwambia sawa, maana hapo nishapiga simu nyumbani Iringa, nishaambia mimi ni mjamzito. Wakaniambia mimba ya nani? Kaambia kuna mkaka ni amenipa mimba. Wakasema hakuna kurudi. Kwao nikaa naogopa kurudi nyumbani Iringa. Nikawa nimebaki huku. Nikasema ngoja nivumilie tu, nikae nayo tu na huyu mwanaume. Kwao tukawa tunaishi tu kama mwanaume. Nikafikia miezi 9 nenda kujifungua. Nimejifungua mtoto wa kiume. Nilivyojifungua imekaa miezi 4 hivi. Mwisho wa siku sehemu zangu za siri zimepotea, zikamia kichwani. Ndio hivyo. Yaani zikapotea kupotea kivipi na mpaka zikamia kichwani? Siku nimetoka ndani, nimeenda chooni, nikasikia ngojo yani umenibana. Nimeenda chooni kukojoa. Ndio kukojoa nakuta sehemu yangu ya siri ni sehemu ipo flat. Ni sehemu ipo flat. Nikahisi nywele zangu kama vile kichwa kinaniuma. Afu mnao asubuhi nilihisi kama vile nasikia kama vile kichwa kinaniuma, nasikia kizunguzungu. Nikachukulia kitu cha kawaida. Nilipochukulia kitu cha kawaida jioni nimeenda chooni kukojoa, nikashangaa kichwa kinaniuma. Kimeniuma, mkojo ghafla ukakata. Mara sikii mkojo, nikarudi ndani. Nikajiuliza, hasa hiki kitu vipi? Nikataka kumwambia mume wangu, kaambiaje? Bosi, akaniambia usiniite bosi, mimi ni mwanaume wako. Nikamwambia sawa. Nini shida? Nikamwambia mwanzo mza siri sioni. Tunakojolea siri oni. Akaniambia ulioni? Nikamwambia akaniambia hebu tuangalie. Akaangalia, akakuta nayo. Muda wote naisha jirudi tena, nikakuta kweli nayo. Nikasema kwani mimi vipi? Nikakuta nayo tena. Nikisema mbona kwani nimeona sina? Nikakuta tena nayo. Asubuhi imefika, siwezi kukojoa kabisa. Asubuhi imefika, nikasema subiri ninywe maji mengi nione nikikojoa itakuwaje. Nikanywa maji mengi, nikashindia maji, nikasema asili hadi kula. Nikashindia maji, nikanywa maji, mwisho siku mkojo ukabana. Nikaenda chooni. Nitaka kukojoa tena, sehemu zangu za siri zimepotea.
Nikampigia simu mume wangu, nikatoka chooni nikaenda blend, simu ilikuwa blend. Nikampigia simu, mbona simu zangu za siri sizioni? Akaniambia usione. Nikamwambia akaniambia ngoja nikupigie video call tuone. Nenda chumbani unioneshe. Nikaenda chumbani, akaniambia mbona naiona hapa? Nikamwambia hamna. Akaniambia umenimisi. Sasa hivi yule mtoto bado mdogo, hataki kufanya hivyo vitu. Nikamwambia hamna, tukusema mimi nimekumisi. Akaniambia ndio hivyo. Haunayo, mbona mimi naiona? Na wakati mimi naangalia nakuta sioni. Hiyo siku akaja baadaye akaniambia kama uioni ngoja tujaribu akaenda kuchukua zana dukani, tukaja kufanya. Akasema tujiepushe tutumie nini? Na muda wote nilikuwa sijaweka, aliniambia niweke niwe natumia uzazi wa mpango siku. Nikamwambia mimi siwezi kutumia. Kwa hiyo tukawa tunatumia tu. Akaniambia naenda kuchukua zana. Akaenda kuchukua zana. Akaniambia tufanye tuone ili uone ninachokisema kama mimi nakudanganya. Akachukua akavaa ile zana, tukafanya na kweli tulifanya. Tuliofanya mwisho siku akasema umeamini? Nikamwambia muda huo nikaanza kusikia mkojo umepana na kizunguzungu. Nikasema ngoja niende chooni, ila najisikia kizunguzungu. Akaniambia kunywa maji mengi, au unavofua asubuhi ulikuwa unafua kwenye jua kali. Nikamwambia hamna. Niambia basi kunywa maji mengi. Nikaenda chooni tena, sehemu zangu za asili sizioni. Nimekaa nikakuta nywele zangu zinaniwasha za kichwani. Nywele zangu zikawa zinaniwasha za kichwani. Ile kuweka mkono kichwani ili kule sehemu zangu za asili kichwani. Ndio nikaenda kumwambia, nikatoka nikaenda kumwambia mume wangu, mbona sehemu zangu za asili zipo kichwani? Akaniambia kichwani. Nikamwambia zipo kichwani. Akaniambia tuone. Nikamuonesha. Yeye mwenyewe kaishtuka, kadondoka chini. Mimi nikabaki tu nalia. Nilibaki nalia. Akaniambia amekaa pale amelala, amedondoka chini. Nikamuita. Mwanangu anaitwa Jaden, kamuita Bajaden, amka. Akaamke. Nikachukua kitenge nikana mpepe, nikachukua na maji nikamwagia, kaamka. Alipoamka akawa na yeye anaweweseka. Anaweweseka, anasema mimi nitakurudi. Anaongea peke yake. Anasema mimi nitakurudia. Sikujua kama itatokea hivi. Kama vile anamwambia yule mwanamke, na mimi nikaunganisha tukio. Aliniambia nitakuja kujuta. Nikajua kabisa yeye ndo amekufanyia vitu vibaya. Nikajua yeye ndo alichonifanyia kitu kibaya ni yeye. Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi hicho kitu kipo hivyo au sasa hivi umepona? Kipo hivyo. Ikia mpaka nataka nikuoneshe. Subiria. Sawa. Baada ya hapo mlihangaika labda sehemu tofauti kutibu hilo jeraha lipone au hicho kitu kirudi kwa sawa? Tumehangaika kila sehemu lakini majibu sipati. Kila sehemu tunaenda hospitalini, wakiniangalia wanasema mbona tunaona upo sawa tu. Hawanioni. Tukienda tuna hospitali ya pili akasema hatukuoni upo sawa. Ushenda labda kwenye makanisa kuombewa? Kanisani nimeenda kuombewa na mchungaji akaangalia kweli akaiona. Lakini bado tu ipo. Nahangaika mimi. Jamani mwanangu ni mdogo. Jamani mwanamke kokote alipo, naomba nisamehe kwa vivyo nilivyomfanyia. Sikutaka hiyo hivyo, lakini mume wake ndio alifanya hiyo hivyo. Jamani naomba nisamehe. Mtoto wangu bado ni mdogo. Nashinda kusema nimdumie mwanangu, naenda kuhangaika kwa waganga. Kanisani nahangaika kwa ajili ya kujitibia, lakini bado popote alipo anaponisikia naomba nisamehe, sirudie tena. Umesema anaitwa Irene? Anaitwa Irene, ni Mlangi. Nijua ya tukia lakini ni Mlangi.
Ndio hivyo popote alipo, naomba nisamehe. Kwani mume wake mpaka sasa hivi unaendelea naye? Mume wake mwenyewe imefika kipindi aliniambia siku nitaka kuondoka. Nikamwambia nitaka kwenda hapa, akaniambia mimi nasafiri kikazi. Nikamwambia sawa. Kwa mume wangu hayupo. Kila nikimpigia simu hapokei. Imefika kipindi haipatikani tena mpaka leo. Mpaka leo simu yake haipatikani. Kwa nipo mwenyewe tu. Haya bwana, pole sana dada yetu Melissa kwa vitu ambavyo umesimulia, ni vikubwa na ni vizito. Kwa leo tuishia hapa, lakini tutatamani kama kuna mtu anajua kufanya hiki kitu kikawa sawa, kwa sababu umesema utuonyeshe, na ndio maana unavaa mzura, kwa sababu sehemu zimehamia huko kichwani. Sasa sijui tutafiki vipi, lakini kama kuna mtu yote, mtaalamu wote ambaye anajua jinsi gani anaweza kutibu au kumsaidia dada yetu kwa Melissa akakaa sawa, basi jambo la heri. Contact ziko kwa hapo, tutajua jinsi gani, au ushauri wote unaweza kudondosha kwenye comment hapo, tutajua njia gani za kumsaidia dada yetu. Ndio.